Halmashauri kuu ya taifa ya chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA imepitisha azimio la kumvua madaraka na kumsimamisha kazi mara moja aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Salum Mwalimu kutokana na tuhuma nzito za matumizi mabaya ya madaraka na ubadhirifu wa kifedha. Uamuzi huo mzito umefikiwa jijini Dar es Salaam baada ya wajumbe wote 11 kwa kikao hicho kikubwa cha maamuzi kupiga kura ya pamoja ya kutokuwa na imani naye na kumfukuza rasmi mwanasiasa huyo. Hatua hii inawakilisha mabadiliko makubwa na mstikizo wa kisiasa ndani ya taasisi hiyo ambayo imekuwa ikijitahidi kujenga ushawishi katika uwanja wa demokrasia nchini Tanzania. Uchambuzi wa tukio hili unaonyesha kuwepo kwa migogoro mikali ya kiutawala na mapambano ya madaraka yanayoweza kuathiri shikamano na taswira ya vyama vya upinzani mbele ya jamii ya wapiga kura. Changamoto za uamuzi, usimamizi wa rasilimali na uwazi wa mapato na matumizi zimeendelea kuwa chanzo kikuu cha mifarakano ya kitaasisi ambayo mara nyingi inasababisha kuanguka kwa viongozi wakuu wenye dhamana. Mwalimu ambaye alikuwa mgombea wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu uliopita ya mwezi Oktoba mwaka wa 2025 amekumbana na hatua hiyo baada ya kuitumikia nafasi hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa. Background ya sakata hili inaonyesha kuwa viongozi wa Sekretariat kuu ya taifa wakiongozwa na naibu katibu mkuu bara Benson Kigaila walikuwa wamewasilisha waraka maalum wa kueleza kudhurithishwa kwao na mwenendo wa mtendaji huyo mkuu. Waraka huo uliungwa mkono na viongozi wengine waandamizi wakiwemo Edward Kinambo, Ismaili Katega, Aisha Madoga pamoja na Mohamed Pume waliotuhumu kiongozi wao wa kuendesha taasisi hiyo kama mali yake binafsi na kuonyesha vitendo vya ubabe wa kiutendaji. Malalamiko haya yaliwasilishwa mbele ya kamati kuu mnamo Juni 29 ya mwaka 2026 ambapo mamlaka hiyo ilidhia kusogeza mbele azimio la kumwondoa hadi kwenye ngazi ya halmashauri kuu. Katika juhudi za kujihami na kuzima zengwe la kisiasa lililokuwa linamkabili, Mwalimu alichukua hatua ya kumwandikia barua rasmi mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Mzee Ashmin Rungwe mnamo Jumanne ya tarehe 30 ya mwezi Juni mwaka 2020. Kupitia barua hiyo iliyowasilishwa asubuhi kabla ya kikao kikuu kuanza, katibu mkuu huyo wa zamani alijaribu kuomba kuundwa kwa tume maalum ya uchunguzi ili kumfanyia mapitio ya tuhuma zilizotolewa dhidi yake na baadhi ya wajumbe wa Secretariat. Alieleza unyenyekevu wake na utayari wa kujibu masuala yote yatakayomkabidhi na hata kuchukua wajibu wa kisiasa iwapo itagundulika kuwa amegeuka misingi ya utendaji wa kazi. Mwalimu alipendekeza kukaa nje ya ofisi kwa muda ili kutoa uhuru kamili wa uchunguzi huo kufanyika, huku akishauri kuwa nafasi yake ikihamishwe kwa naibu katibu mkuu bara Benson Kigaila hadi hapo mwafaka utakavyopatikana. Hata hivyo, wajumbe wa halmashauri kuu waliketi baadaye siku hiyo walitupilia mbali maombi yaliyokuwemo kwenye barua hilo kwa maelezo kuwa mtuhumiwa ana mamlaka yote ya kikatiba ya kujipangia adhabu au kumteua mtu wa kukaimu nafasi yake. Vyanzo vya kuaminika vimebainisha kuwa mamlaka ya kikao hicho iliona kuwa hatua ya kuomba kukaa kando ilikuwa ni mbinu ya kisiasa
ya kuchelewesha maamuzi na kupunguza makali ya makosa yaliyowasilishwa dhidi yake. Mbali na waraka wa Sekretariat ya Taifa, kikao hicho kilipokea pia waraka mwingine rasmi kutoka kwa makatibu wa mikoa mbalimbali nchini Tanzania, ambao kwa pamoja waliunga mkono azimio la kumwondoa jumla mwanasiasa huyo. Shinikizo hilo kubwa kutoka ngazi za chini za uongozi wa mikoa lilithibitisha uwepo wa kutoridhishwa kwa kiwango cha juu miongoni mwa watendaji wa chama, jambo lililomfanya hatua za kumfukuza kazi kuwa ya lazima na isiyoweza kuepukika. Makosa makuu yalisababisha kufukuzwa kwa Mwalimu Salum yameainishwa kuwa ni pamoja na kutokuwepo kwa uwazi kwenye mifumo ya mapato na matumizi ya ndani ya fedha ya taasisi, pamoja na kubadilisha msimamo wa kisiasa kwa kutumia utashi na matakwa yake binafsi. Tangu hizi ama tabia hizi zinatajwa na wachambuzi kama ukiukwaji mkubwa wa misingi ya kiutawala, utawala bora, ambayo vyama vya siasa vimekuwa vikihubiri mbele ya wananchi wakati wa mikutano ya hadhara na kampeni za uchaguzi. Kitendo cha kushindwa kuheshimu uongozi wa juu wa kitaifa na kuendesha shughuli za kila siku bila kuishirikisha vikao halali kimesababisha kupoteza uaminifu miongoni mwa wanachama waliokuwa wanamtazama kama nembo ya mabadiliko. Uamuzi huu unalazimisha kuwepo kwa mchakato wa haraka wa kukabidhi mali zote za ofisi zilizokuwa chini ya uangalizi wake ili kuzuia upotevu wa nyaraka na rasilimali muhimu za chama. Athari za mfarakano huu wa ndani zinatarajiwa kuonekana katika utendaji wa kila siku wa chama hicho ambacho kimekuwa kikijaribu kujenga safu imara ya kukubalika na changamoto za kisiasa za kiuchumi zinazowakabili wananchi wa kawaida nchini. Kupoteza kiongozi aliyewahi kuwa mgombea rais kunaleta pigo la kimkakati, kwani kunasababisha wafuasi wengi kupata mashaka na umakini wa uteuzi wa viongozi wanaopewa dhamana kubwa ya kuwakilisha vyama katika chaguzi kuu za kitaifa. Ili kurejesha utulivu, Halmashauri Kuu imeridhia rasmi kuwa Benson Kigaila ataendelea kukaimu nafasi hiyo ya katibu mkuu kwa lengo la kusimamia uendeshaji wa ofisi kuu na kuratibu vikao vyote vya kiutawala vinavyofuata. Hatua hii ya mpito inatajwa kuwa umuhimu katika kuhakikisha kuwa shughuli za ujenzi wa chama mkoani asisimami kutokana na kuondolewa kwa kiongozi wa zamani. Hali ya kisiasa sasa nchini inaonyesha kuwa viongozi wapya walioteuliwa kukaimu nafasi hiyo wanakabiliwa na majibu mkubwa wa kurejesha nidhamu ya matumizi ya fedha na kuimarisha mifumo ya kidemokrasia ndani ili kuzuia kujirudia kwa makosa ya aina hii. Taarifa kutoka ndani ya ofisi kuu jijini Dar es Salaam zinaonyesha kuwa mchakato wa mabadiliko makabidhiano ya ofisi umeanza kuratibiwa rasmi chini ya usimamizi wa Ismail Kangeta ili kuhakikisha taratibu zote za kisheria na za kikatiba zinafuatwa kikamilifu. Wanachama na wafuasi wa taasisi hiyo wameanzwa kuwa watulivu na kushirikiana na uongozi uliopo ili kuvuka salama katika kipindi hiki cha mpito kinachohitaji umakini mkubwa na maamuzi.